katulipopata uhuru yametimia makumi matano toka tulipojitawala kama taifa huru. Bendera ikapepea yenye rangi tatu, kijani, njano, nyeusi. Wimbo wa mkoloni ulifikia kiko cha tukamomba Mungu na wimbo wetu mzuri. Tumaini tuliyapata, hatukupigana, hatukumwaga damu. Mungu alikuwa upande wetu. Jubilee, jubilee, mwaka mtakatifu kwetu.
mpaka leo hii ni jubili. Na ningeomba wakati anaingia usimame kumpokea kwa shangwe, kwa sababu anakuja kushirikiana na sisi miaka 50 ya kuzaliwa kwa taifa letu. Na baada ya hapo tutaelezea utaratibu utakaofuata. Kwa sasa naomba wote ambao mmesimama mkae kwenye sehemu zenu, alafu tuweze kumkaribisha mgeni rasmi. Ndugu Tanzania wenzangu, mara nyingine naomba kuwakaribisha wote kabisa katika sherehe zetu za miaka 50 ya kusherehekea kuzaliwa kwa taifa letu. Wanasema sherehe za muungano, lakini nafikiri ndio kuzaliwa kwa Tanzania hasa. Na mheshimiwa balozi, karibu sana. Kabla hatujaanza kitu chochote katika sherehe hii, ningeomba tusimame wimbe wimbo wa taifa ili kufungua rasmi sherehe yetu.
Anaitwa Sophie. Alafu kuna kiongozi mwingine ambaye ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya Tane Dalasina. Alafu kuna kiongozi mwingine aliyefuatana na mheshimiwa balozi ambaye ni kiongozi wa pale ubalozini Bwana Matiko. Baada ya hapo kuna viongozi wengine ambao wamefuatana na mheshimiwa balozi naamini. Na ningemwomba nimkaribishe Bwana Matiko awatambulishe. Asante sana ndugu MC. Pale ubalozini tuko wafanyakazi ambao tuko chini ya mheshimiwa balozi. Kwa kuanzia tunaye dada Agnes Kama, na mwingine yuko mama Grace Shangani, na mwingine ni Pamela, mwingine ndugu Lupato na Fili. Au ni wafanyakazi wa ubalozi wa kutoka nyumbani nchini Tanzania. Ndara mwingine naona hajafika simuni. Yupo hapa. Naomba simuni. Asante Bwana Matiko. Nadhani nitakuwa sijafanya haki kwa sababu kuna viongozi wengine watane au mmoja wa Tanzania ambao naona wana majukumu, lakini nadhani wapo hapa. Naona ba kama wapo wote wasimame ili watu wafahamu. Unaweza ukawasiliana na mimi baadaye, nitakupa. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa balozi, hawa ni Watanzania wenzako. Tupo hapa wanafunzi, wafanyakazi na watu wengine, tunajiita modern explorers. Unajua kule zamani wazungu walikuja kwetu, hawakuja na passport, walikuja tu wakawa wanaitwa explorers. Tunapiga sisi huku nahitaji passport na nini na nini, wanatuzuia. Lakini it's the same thing, sisi ni pia modern explorers, tuko hapa kwa yao. Ni Watanzania wenzako au mwafahamu? Sasa ili kuweka story ndefu, ningeomba nikaribishe mheshimiwa balozi atupe kisani fupi na ujumbe mfupi kwa ajili ya kushindana sherehe hizi za miaka 50 ya Muungano. Mheshimiwa balozi, karibu. Ndugu zangu wa Tanzania, nawasalimu sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamjambo? Kwa sababu lugha ya Kiswahili ndio lugha ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo leo tunasherehekea miaka 50 ya kuzaliwa kwake, tumekuwa tunaitumia muda wote kabla sijasimama kwa heshima hiyo. Lakini napenda nichukue nafasi hii niwakumbushe kwamba hata lugha ya Kiingereza ni lugha rasmi ya nchi yetu. Kwa hiyo nitazungumza maneno machache, mheshimiwa MC kuniruhusu nizungumze kwa Kiingereza. Naamini na ndugu zangu wa Tanzania mmenipa ruhusa hiyo. My dear friends, the leadership of Tane, who have organized this function together with the Embassy of the United Republic of Tanzania, but they, Tane, taking the lead,
therefore deserving recognition in the first instance. My dear brothers and sisters, colleagues, the staff of the Embassy of the United Republic of Tanzania, my dear wife, my sister, Mama Sekule, I've already recognized the leadership of TANE and the vice chair. Vice chairperson is with me at the head table, Sophia, and Madam Rimbora, popularly known as SAC. Distinguished invited members of TANE and distinguished invited guests, dear friends, ladies and gentlemen. Indeed, it's a great privilege and honor to be asked to give a short remark to introduce this very important function. Today, we are commemorating 50 years of the Union, the Republic of Tanganyika, and the People's Republic of Zanzibar to form the Union of the United Republic of Tanzania 50 years ago. Not exactly, because we were united on the 6th of April 1964. Today is 3rd May, so it's not exactly on the 6th of April. Many here may be surprised why. And that's why I'm about to explain why. As some of you might be aware, here in this great country, the Kingdom of the Netherlands, on the 6th of April this year, His Majesty William Alexander Klaus George Ferdinand, the King, the Kingdom of the Netherlands, was celebrating the first King's Day. The first King's Day. Those who were in this city of the day witnessed the festivities that went with that special day. So we couldn't hold a rather similar big ceremony on the same day to crash with our host. And we, as our host do, we respect hosts. So we decided that we forego celebrating on the 6th of April and shifted the celebration to today. But since we are new here, the level of celebration did not go with the required protocols, inviting ambassadors, of course, through the Ministry of Foreign Affairs. Therefore, we decided, let us celebrate with our fellow Tanzanians and friends of Tanzanians who we managed to be here, looking forward to holding a bigger ceremony next year, where I expect all of you, with God's grace, will be around to attend. So I can invite you in advance. So that's why we are celebrating on 3rd May and not 26th of April. The union between the Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar is unique in Africa. I must stress that. 50 years old, other unions failed. I don't want to mention the names of countries. History has already recorded that. Today we are celebrating the success of the union between the Republic of Tanganyika and the People's Republic
of Zanzibar to create this wonderful country, the United Republic of Tanzania, of which I'm honored and privileged to represent as the ambassador here in the Kingdom of the Netherlands. So we believe in unity, and we believe in unity because in unity there is strength. Tanzania, we are strong because we are united, and we pray to God that we continue united so that we retain our strength. Likewise, I would urge Tanzanians living in the Netherlands, the Dutch of Tanzanian origin, our good friends who are very close to us here, to unite under Tanzania. Because under Tanzania, when you are united, you are stronger. And you have a mechanism to care for others, which is a human obligation. Even if you are too rich or you are employed, you need others in order to live meaningfully in harmony. Money is not enough, the job is not enough. You have an obligation to share, to care with the others who are not employed, others who are employed but they cannot make it adequately. So I mean that in Tane, if you work very closely under that unity, under the able leadership that we have under Tane, I myself being a patron of Tane, I think we can make life here in this great country a little bit easier. So one of the messages I want to deliver today is to urge Tanzanians living in Holland or in the great country of the Netherlands, Dutch or Tanzanian origin living here, including our in-laws and good friends, please, let us get united, remain united, work together, cooperating our host. Lastly, I would like to take this opportunity to thank you all. Since I arrived here 7 months ago, I have not received any complaint against you by the authorities who are operating. I know you are all human beings, like our host. Human beings are about to make mistakes. No human being is infallible. Maybe you have made some mistakes which the authorities consider not so important to bring my attention to them, but that too is also very important. So I thank you for being our very good ambassadors. I'm the lead ambassador, but you are all ambassadors here. And you are here before me. So I thank you for making our life here. And I think I'm interpreting the feelings of my colleagues from the embassy correctly. If I would say that since we arrived here, apart from the warm reception we received from His Majesty the King and his assistants, the people of the Netherlands, life has been so good. And I think everybody is enjoying being posted in the heat in this great country. Am I wrong, Mr. Matip? At least I can also speak for them that I haven't received any application from my colleagues who is seeking to be returned home in Tanzania, that we can't make it here. Life here is unbearable. People are hostile. No one. So thank you very much for your good behavior, and I would like you to continue behaving in this country, and I assure you that I too, I will behave, because I'm also a human being, because if I misbehave, I will also embarrass you as well. Last but not least, let me take this opportunity to thank
Garida Shikoftane, for organizing this important function commemorating 50 years of the Union of the United Republic of Tanzania. Without their cooperation, good spirit, and support, this function wouldn't have happened. They worked in very close collaboration with my colleagues, the staff of the embassy, and I look forward to enjoying what they have prepared. So I must thank you before I have enjoyed fully, because I have trust in what they are doing, and I'm sure they have done it well. I hope everybody will also enjoy it, and I look forward to seeing you enjoying. As I said earlier, when I started my remarks, I'm not feeling well. It's not my usual mood, so I don't want to take your time speaking. The risk is I may bore you. My friend Kisanga is saying he's not a politician. I'm a politician myself. But as a politician, you don't speak when you are not in good mood. Or if you have to speak, such as what has happened in my case, then don't speak for a long time. Thank you. I appreciate your attention. Thank you very much, and you're welcome. Please enjoy the celebrities regarding our unity, the Union of the United Republic of Tanzania, remembering our founding fathers, the great leaders, the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and the late Abeid Amani Karume, the first president of the Republic of the People of Zanzibar, and the vice president of the United Republic of Tanzania. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere was the first president of the United Republic of Tanzania. They are all gone. But we remember them in appreciation, and please, a big hand to these great, great leaders. Shukran. Without Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, and without Sheikh Abeid Amani Karume, the union wouldn't have happened. It wouldn't have happened. But again, without the able leadership of the second president of the United Republic of Tanzania, President Ali Hassan Mwinyi, the third president, President Benjamin William Mkapa, the current and the fourth president, His Excellency Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, the union wouldn't have been sustained. We pray for their good health, those are still alive, like the current president, the second and third president, and the other leaders of our government, the United Republic of Tanzania, and the people of Tanzania. So, thank you again, and they allow me to request for a national anthem again, because it will cement my speech, because I couldn't speak long enough. If you break again, it will compliment my speech. Please, with your indulgence. National anthem again. Can you stand up and join me on that one? Thank you for your understanding. You're welcome. Thank you.
Asante sana mheshimiwa balozi. Kwa sababu kizungu changu mimi si kizuri sana, nitaendelea kuongea Kiswahili. Kama tulivyosema, leo sio siku ya hotuba na wala hatupanga kuzungumza sana. Na tunashukuru mheshimiwa balozi, umetupa hotuba nzuri na mawaidha mazuri, na nafikiri kitu muhimu ambacho umetushauri, ambacho nafikiri tukizingatie, ni umoja. Sisi kwa sababu tunakumbuka leo muungano ni umoja, na kama alivyotushauri balozi, na mimi napenda nirudie kwa kifupi, ningehimiza kweli Watanzania tujiunge na umoja wetu. Umoja bila wanachama si umoja, ni jina tu, inakuwa ni umoja wa viongozi. Kwa hiyo naomba leo, kuna fomu zitapita au zinapita, tunaomba tujiandikishe ili tuweza kuimarisha umoja wetu. Bila umoja hatuwezi kuishi vizuri hapa, hatuwezi kusaidiana. Na tungependa kwamba ushirikiano tunaoonyesha nyumbani na umoja tunaoonyesha nyumbani pia tuonyeshe hapa. Baada ya kusema hivyo, ningependa nichukue nafasi hii kukaribisha mheshimiwa balozi na wageni wako kwenye chakula. Is it cold in your little corner of the world? You could roll around the globe and never find a warmer soul to know. Oh, I saw you by the wall, 10 of your 10 soldiers in their row, with eyes that looked like ice on fire. The human heart, the captive in the snow. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, so on a key there is the other side of any given light and time, counting tempting soldiers in a row. Of me, do you ever see the letters that I write? When you look up through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time, guns and gates no longer hold you in, if you're free to make a choice, just look towards the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Oh, Nikita, there is the other side of any given light and time, counting
Bado neema yako ipo kwenye nchi yetu.
jangwani hata bara, wewe ulisimama. Ninatambua uwepo wa Malaika Kids. Naomba usimame tafadhali. Kanisa
Pili kabisa, ninatambua kuna uwepo wa mama elimu bora. Mama elimu bora yeye amejitolea kuwasaidia watoto upande wa elimu Tanzania. Karibu sana. Napenda kumtambulisha Zop and Underwise, Nyota Dibituni Diboze. Wanawake na maendeleo Bibi Maya. Karibu. Na kuna wanafunzi kutoka Del. Kama wako na upande kutoka Del. Jamani Watanzania wenzangu, kwanza napenda kusema asante kwa wale wote waliojitoa katika msiba wa marehemu Lilian Kusel. Lilian Kusel ni Tanzania ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika fani ya mitindo. Hivyo kwa sasa hivi wa Tanzania hatuna modo tena ambaye anaweza kuishi Tanzania. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo, lakini tunaamini tutapata modo mwingine ambaye atakuwa anapeperusha bendera yetu hapa. Ndugu wa Tanzania, napenda kusisitiza kujiunga na TANE ili tuweze kusaidiana, kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza kutokea na hatuna jinsi ya kujisaidia. Hivyo wewe kama Mtanzania ukijiunga na TANE, ni vizuri ukipata tatizo lolote kuwasiliana na sisi pamoja na ubalozi, tutakuwa pamoja. Kuna watu ambao sikuwatambulisha, kuna kampuni Dachi Dream Tunaomba kama kuna Mtanzania yoyote ana shughuli yoyote organization, anaweza kufika katuelezea kuhusu organization yake na jinsi gani tunaweza tukasaidiana kwa namna moja ama namna nyingine, ili kusudi kusaidia Tanzania. Ni vizuri tukumbuke mbali. Asanteni, karibuni, sherehe njema. TANE kwa maoni yako na hotuba nzuri. Hatua tunayofuatia
nadhani wengi tulikuwa tunashuhudia baada ya kushiba habari mziki. Na kwa kufungua mziki, ningependa niwakaribishe viongozi wote watano waliopo hapa na maofisa wa ubalozi watufungulie mziki. Baada ya hapo tutaendelea kujimwaga. Karibuni sana. Kicheke na sisi, tusiwachie viongozi. Karibuni, karibuni, karibuni. Jamani, karibuni tucheze. Thank you.
Yeah.
Siku ya leo kwa kweli nimefurahi sana kujumuika na Watanzania wenzangu ambao hapa tukiwa katika shughuli mbalimbali uweze kuona nao, lakini kwa siku kama hii ya leo tunaweza kukutana pamoja. Asante sana na tunategemea kukuona tena katika sikukuu ya muungano ya mwakani. Asante sana. Ya, nikienda meza ya pili nakutana na dada ambaye ana miaka mingi hapa Holland. Anaitwa dada Nelly na yuko karibu sana na wanafunzi wa chuo cha Delft wanaokuja kusoma hapa Holland. Dada Nelly, je, una lolote la kutuelezea kuhusu sikukuu ya leo ya muungano? Nimefurahi sana kuwepo hapa kuweza kushirikiana na Tanzania wenzangu ambao wapo hapa Uholanzi, na kila furaha ya kukutana na watu mbalimbali. Asante. Asante Nelly. Na nikienda pembeni yangu kuna mwe
mheshimiwa kaka yetu, amko yetu na kiongozi wetu hapa Holland, naye ningependa kusikia mawili matatu kuhusiana na sikukuu ya leo ya Muungano. Habari za saizi. Kwa kweli tumefurahi sana na tunaomba muendelee hivyo hivyo. Ni nzuri tunapokuwa ugenini huku tukawa tunakuwa pamoja kama family, na itatusaidia sana kuweza kupata maendeleo kwetu sisi na watoto wetu. Kwa kweli big up na kuendelea hivyo. Thank you. Asante sana. Kusema kweli, before tulikuwa hatuko pamoja, lakini sasa hivi kwa balozi alivyokuja na balozi wamshukuru, na nyinyi wanatane, wewe kama katibu mlivyofanya, tunashukuru, tuko pamoja sasa hivi, tunaungana, tuko pamoja kabisa. Nashukuru sana. Kwa kweli nimefurahia sana na sijawahi kukutana na sikukuu kama hii toka nimefika nchi hii. Na upongeza sana uongozi wa TANE kwa kutuandalia tafrija hii nzuri namna hii. Naomba kila mwaka iwepo ili tuweze kufurahia muungano wetu vizuri. Asante. Nashukuru sana. Ndugu wapenzi watazamaji, kama mnavyoona ukumbini hapa, kinachoendelea ni furaha, kila mtu yuko na furaha. Ni sikukuu ya muungano na kila mmoja wetu anaweza kujiuliza kwa nini Holland ikasherehekea tarehe 3 mwezi wa 5 na badala tarehe 26 mwezi wa 4. Sikukuu ya muungano kawaida ni tarehe 26 mwezi wa 4, lakini hapa nchini Holland kuna sikukuu ya malkia wa hapa nchini Holland. Kwa hivyo kwa kidiplomasia hatukuweza kugonganisha, na hivyo ilibidi tuweze kucelebrate sherehe ya siku ya leo ya tarehe 3, na tumefurahi kwa kweli. Tunavyoona kulikuwa na vyakula mbalimbali vya Kiafrika, vya Kitanzania, watu wamekula na bado vimebakia. Ni nyumbani, tumejisikia tuko nyumbani. Wapenzi watazamaji, bado nikiendelea na interview mbalimbali hapa studio, niko na mama yetu Shamim Mohamed Faki, naye tungependa kusikia lolote kutoka kwake kwa sikukuu ya leo ya muungano hapa nchini Holland. Ameifurahia vipi na yuko na wosia gani wa kutuelezea kuhusiana na sikukuu ya muungano? Karibu mama Shamim. Asante. Sikukuu kwa kweli ni nzuri sana, na waomba tu vijana wetu ambao wanachukukia sasa hivi waendelee kutunza muungano. Ni muungano mzuri uliounganishwa nchi mbili. Kwa hivyo nasaha zangu ni hizo. Wapenzi wa Tanzania, dumisha uzalendo, dumisha upendo. Ni sikukuu ya muungano nchini Holland. Karibuni sana. Kutoka studio niko na mwenyekiti msaidizi wa TANE. TANE ni chama cha Watanzania wanaoishi nchini Holland. Labda mwenyekiti ndugu Sophia Thomas George angeweza kutuambia lolote kuhusiana na chama chetu cha TANE. Asante ndugu mtangazaji. TANE ni chama cha Watanzania wanaoishi nchini Uholanzi chini ya mlezi ambaye ni balozi wa Tanzania Dr. Wilson Masilingi. Chama hichi cha TANE kinasaidia vipi Watanzania wanaoishi hapa Holland? Asante sana kwa swali lako. TANE
inawasaidia Watanzania kwanza kwa kuunganisha pamoja katika shughuli mbalimbali. Pili, TANE inawasaidia Watanzania ambao wanapata matatizo. Mfano mzuri tulipata na msiba wa dada mmoja ambaye alikuwa model Lilian Kuseo. Viongozi wa TANE iliwaunganisha Watanzania wote ili kufanikisha zoezi zima la mazishi ya Lilian. Jamani ndugu wa Tanzania mnaoishi Holland, nafikiri mmesikia kutoka kwa mwenyekiti msaidizi Bibi Sophia Thomas. Mnahimizwa kuja kujiunga na chama cha TANE ili muweze kupata misaada mbalimbali kama vile ukifiwa, ukifa uweze kusafirishwa kupelekwa nyumbani. Kwa kweli TANE inasaidia. Kama mnavyoona shughuli yote hii hapa ni ya ubalozi, lakini imesimamiwa na wanatane wanaoishi hapa nchini Holland. Wapenzi watazamaji, niko na familia ingine pia hapa kutoka Holland ambayo imekuja kusherehekea sikukuu ya muungano hapa Rijswijk. Nimegependa kusikia kutoka kwa mama, je, kama ana lolote la kutuambia kuhusiana na sherehe hii ya muungano, yeye na familia yake kote walikotoka kuja kufikia hapa Rijswijk kuungana na Watanzania wengine kusherehekea sherehe ya muungano wa Tanzania. Yeah, mimi ni naitwa Maggie Konta na natoka Tanzania, na huyu mtoto ni kama mtoto wangu anatoka Tanzania, na huyu kijana alikuwa mwanafunzi wangu chuo kikuu cha Leiden. Anazungumza Kiswahili kizuri sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kusherehekea, tumealikwa kwa sababu tumepata balozi mpya. Tumefurahi sana kuja hapa. Ni mara ya kwanza tangu balozi ondolewe kwenye miaka 90, sasa tumepewa nafasi ya kuweza kufahamiana na balozi wetu mpya. Tumefurahi sana. Je, unaishi mji gani hapa Holland? Hawa wawili wanaishi hapa The Hague. Na mimi naishi karibu na Leiden. Ndio, na huyu kijana alikuwa mwanafunzi wangu alipokuwa anasoma chuo kikuu cha Leiden. Alikuwa anasomea mambo ya Africanist, Africa. Kama historia na kile na lugha, na alizungumza sana Kiswahili. Ningependa kuwahoji pia watoto wako kusikia mawili matatu kuhusiana na sikukuu hii ya muungano. Dada, karibu, tuambie umejisikiaje leo kuungana na Watanzania wenzako kwenye sherehe hii ya miaka 50 ya muungano wa Tanzania. Mimi nimejisikia vizuri sana, maana inatukumbusha mbali. Nimekuja hapa Uholanzi nikiwa na miaka karibia 10, lakini nilikuja mwanzoni kusoma masters. Na wakati huo tunasoma, nafikiri hata mwanzoni aliyehutubia alisema, aliwauliza wanafunzi kama wapo, kwa sababu wakati huo tulipokuwa tunasoma kulikuwa kuna wanafunzi, kama wanafunzi tulikuwa na vikundi vyetu, na katika ile tulikuwa tunajumuika kama hivi. Kwa hiyo tunafurahi sana kuja kwa uongozi mpya, kuja kwa balozi, maana nafikiri inatupa nafasi nzuri kwa sisi kukutana. Na mimi niseme wazi kwamba mume wangu tulikutana katika jumuiya kama hizi. Kwa hiyo nafikiri ni foundation nzuri kwa watu kukutana, kujumuika. Ninaitwa Adeline Kibakwitira. Natokea Dar es Salaam, Tanzania. Naishi Zotemia. Asante sana, nimefurahi sana kwa maelezo yako, ni mazuri, na ningependa kusikia kwa Kiswahili kutoka kwa mume wako. Na kukaribisha sana kwenye sherehe ya muungano wa Tanzania, na ikiwa kama Mtanzania na kuona wewe wa taifa lingine unazungumza Kiswahili, kwa kweli nimefurahi na nimefarijika sana. Na ningependa wapenzi watazamaji nao wakusikia ukiongea lolote lile unalojisikia kuongea kuhusiana na sherehe hii kwa lugha ya Kiswahili. Unajua kwa sasa hivi moyo inapiga sana. Lakini nimefurahi sana kuwa kukaa hapa na kuonana na Watanzania. Na sana sana nimefurahi sana kuonana na mwalimu wangu Maggie. Amenifundisha lugha niliposoma chuo kikuu cha Leiden. Ilikuwa mwaka 95 mpaka 97. Kwa hiyo tangu wakati ule nimeenda Tanzania kujifunza lugha na nchi, na nimependa sana mpaka nimekutana na mke wangu. Tulikutana hapa Uholanzi, alafu tunafurahi sana leo kukaa kwenye sikukuu ya muungano. Kwa hiyo ndio. Umeshawahi kutembelea nchi ya Tanzania? Unasema? Umeshawahi kuitembelea nchi ya Tanzania? Mara nyingi. Mara ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya masomo yangu. Nilienda mikoani kufanya utafiti wangu kwa ajili ya masomo yangu.
alafu baadaye nilienda kwa ajili ya kuonana na marafiki na kwa sasa hivi tunajitahidi kurudi kila baada ya muda pia kumuonyesha mtoto wetu kwa wako zangu wanaokaa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni tunaenda kwa ajili yetu na pia kwa ajili ya familia sasa hivi. Unaweza ukaielezea vipi nchi ya Tanzania na maisha wa Tanzania kwa uhalisia? Unasema ninaonaje? Unaweza ukatuelezea vipi kuhusiana na nchi ya Tanzania, jinsi umeiona Tanzania na wananchi wake? Of course, ninaweza kusema ni vigumu sana kwa sababu labda itakuwa very general, lakini mimi kwa upande wangu yani nimependa sana nchi kwa sababu watu ni kwa ujumla ni wakarimu sana. Wanapenda sana kusaidia watu na ni kukaribisha na ni kitu ambacho huwezi kuona mara nyingi hapa Uholanzi. Hapa Uholanzi ni nchi ya Ulaya ambayo ni it's like kwa Kiingereza ni it's like quite individual, kila mtu anafuatilia shughuli zake, anaenda kazini kwenda nyumbani. So it's not very social labda. Alafu ni kitu ambacho nimependa sana kuona Tanzania. Wapenzi wa Tanzania, tuna sifa ya ukarimu. Kwa kweli wa Tanzania, sikukuu ya muungano wa miaka 20, miaka 50 samahani kidogo. Tumetoka kote mpaka kufikia hapa miaka 50. Kwa kweli tunastahili kusherehekea sikukuu ya leo. Tudumishe muungano na tutangaze upendo wapenzi wa Tanzania. Ni sherehe ya muungano wa Tanzania miaka 50 nchini Holland. Asanteni. Pia leo imevana kwamba nazia wa Masai tupo na tumeshuhudia tukio zima tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tumejumuika na Watanzania wengine pia, lakini pamoja na kwamba tumejumuika nao, ilikuwa ni vizuri pia kuonyesha hili kabila ambalo limebakia kabila pekee linalodumisha mila na desturi zake, sisi wa Masai. Na sisi tupo. Kwa kweli kabila la Kimasai ni kabila pekee ambalo linadumisha utamaduni wa Mtanzania. Kama mnavyoona hapa, mimi mwenyewe binafsi niko na hereni zangu za Kimasai ikiwakilisha kabila la Kimasai, na labda tungesikia kwa salamu Kimasai, mnasalimiana vipi? Tuna salamu nyingi Kimasai. Naomba mwenzangu aelezee vizuri, anajua. Wakina baba, unapomtaka kumsalimia mwanaume mwenzako utamuita ero soba, lakini inategemea pia na umri wa yule mtu unayemsalimia, kwa sababu umri ukiwa mkubwa kuliko wewe unaisalimia, na maana yeye atabidi akusalimie. Kwa hiyo ero sobai, arbayan sobai, abaya sobai na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni salamu ya kina baba. Ya kwa kina mama unaweza kusema yeye utakwenya, ndido utakwenya, ngera yai utakwenya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo salamu zina tofautiana kati ya wa mama na wa baba. Na kama mimi ni mama nataka kusalimia wewe mbaba, nitakusalimia vipi? Unaweza ukanisalimia tu kwamba orbayan, kama unaniona kwamba mimi ni mzee kuliko wewe, unataniambia orbayan, wewe sobai hapa. Lebayan sobai hapa. Na vitu kama hivyo. Sawa sawa, nashukuru sana, na tungependa kusikia ama kuona nyimbo kidogo ya Kimasai kuweza kukamilisha kipindi chetu hichi cha leo. Yeah. Kwa bahati mbaya sana nyimbo ya Kimasai inahitaji watu wengi kidogo, kwa sababu hakuna gitaa wala ngoma inayotumika kwenye wimbo wenyewe. Kwa hiyo lakini kwa sababu hatuna hiyo huo umati wa watu kuweza kufanikisha tukio zima la kutengeneza hiyo sauti inayotakiwa, labda tutajaribu tu kusema mawili matatu, kujaribu kujifanya kama vile tumezungukwa na umati wa wale watu ambao wanatengeneza huo muziki wenyewe. Sawa kabisa, tuko tayari kuwaona. Oyo, lale yo, lale yo. Hey yo, kita kumara nak sunyai, mana lele merah nak sambal sunyai. Hey, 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 Wamasai yao jamani, ni kabila la Wamasai kutoka Arusha nchini Tanzania. Ni sikukuu ya muungano na inapendeza, inafurahisha kwa kweli. Wamasai ndugu zangu, tuzidi kudumisha utamaduni wa Kimasai. Tuonane tena katika sikukuu ya muungano wa Tanzania mwakani. Asante. Mwakani tena. Kwa kuhitimisha, ni sikukuu ya muungano, sherehe ya muungano wa Tanzania, wanafurahi, tunafurahi pamoja. Na ningependa kusema kwa herini, nikilipoti kutoka nchini Holland, ni mimi mtangazaji wenu wa FTV Bahia Kiondo, nikisema jioni njema, asante.